Hamza Semani, free kick, amechezewa foul. Captain fantastic. Eneo zuri sasa kwa Simba. Referee ana haki gana sema tuende. Shomari Kapombe, the first goal! 1-1! Captain fantastic John Rafa Boko, living legend. Ameshafanya makubwa sana katika uwanja huu. Ameshaitikisa sana Azam Football Club. Ameitikisa Simba kwa Azam Football Club. Baba Esther, Shomari Kapombe, show me the way. Eliminwa ndani